Ujifanye unforgive no forget. Oh wow. Kuforgive na kuforget. Unadhani ni kasi rahisi? Unadhani rahisi? Wow. Najua si rahisi lakini sasa tutafanya aje? Anyway, niambie kitu kingine umenitia hapa. Last sivyo mimi niamke niende, unaniwaste ya time nafaa kwa mbali. Wacha tuongee kama madada. Yes, nilikukosea. Si nilikukosea, nina admit makosa yangu. Wow. Unanikosea ukitaka, alafu nakuja kuniomba msamaha. Sasa ulikuwa unataka niseme sikukukosea. Hakuna tunachukia kama mtu ananikosea intentionally. Alafu nakuja hapa It wasn't intentional. Haiko intentional. Nini? Sasa wewe uliniatia mtoi wako. Kwani hiyo ndio yenye ulikuwa unatuma? Si hata mtoi wako. Ni nini mtoi mgani? Wewe una mtoto? Nilikuwa natuma pesa hadi za mtoto. Usiekelee hiyo issue ni kama nilikuwa natuma pesa hadi ya mtoto wangu. Sasa zote mimi nilichukua pamoja, nikatumia na mtoto wako. Hizo ni nini unaniambia? Na si mtoto umepata yako sawa? Hiyo miaka yote ulienda hata kama ni mbocho ulikuwa umeandika. Si umepata mtoto wako sawa? Ameng'ara si mgonjwa si umepata yako sawa? Stop. Wewe una dure gather we. Au kwa nini hata una asanti? Sasa hizo vitu zote mali na mtoto ni nini important? Joy. Hii ni kitu ya kukwambia asanti. After me waste pesa yangu yote. Na ungekuja upate mtoto aligonjeka ama uko na Kwashiakor kulangi. Bado unaweza niambia nikwambia asanti. Si ndio si mtoto wako ulikuwa unaona anaenda out hakuna place sahihi ajui in fact. Jeke kwa kiatu yangu. Can you feel my joy? Ulitoka wapi wewe? Mimi na regret kwa sister yako. Usi regret juu mimi tu ndio nitabaki sister yako. Mimi nilikuchungia mtoto vizuri, unafaa uniambie asanti. Lakini in other words, okay fine nilikukosea. Unafurahi vile unaniambia hivyo? Uko happy? Naona uko happy kabisa. Uko na confidence. Unajua kama siku anataka to reconcile singekuwa hapa mimi. Fanya kitu unataka. Nataka tu reconcile. Mimi hadi hiki tu nimeki sense. Ai nimeki sense kabisa. Sasa utanuna ukinuna hizo vitu zote zitarudi. Ni yako, si lazima tukae na wewe. Si lazima nikuite sister yangu. Oh! Mwenye ungeita sister yako mbona hukumwatia mtoto? Mbona hukumwatia mtoto? Unakumbuka venye ulikuwa unanibeg? Unanibeg venye oh nibakie na mtoto. Eh sijui nini. Sasa mimi nimekuwa mbaya. Umepata huyo mtoto akiwa mgonjwa? Si umepata huyo mtoto akiwa sawa? Tutoke kwa story ya mtoto. Kwa nini? Huyo ni alikuwa anafanya nini tumie pesa? Story ya mtoto kwa hii pesa. Hii pesa nilikuwa nimetuma ya kujenga. Kwani nilikuwa nakula peke yangu? Nilikuwa nimetuma ya kujenga nyumba. Hata vitu unaniambia azini make sense kabisa. Nyumba tutajenga tu wewe usijali. Tutajenga madhe nyumba tutajenga. Tutajenga saa ngapi? Si utarudi utafute do tena.